Simple and sound. Yeah. So, nataka kusema ulichukua zile milioni moja kutoka kwa Naipe. Kila mtu anajua kwamba mimi ndio acting chief na hauna ruhusa ya kuteua chief mwingine bila mimi kujulishwa. Eh? Yeah. Anamaanisha nini? Au kupata barua ya kirasmi kutoka PS mwenyewe pamoja na wengine ya kuwalika wewe hapa? Anu. Anu. Naibe, anu eyawa. Kuna taratibu ya kuchagua chief. Kuna taratibu ya hii maneno. Kuchagua chief ina utaratibu wake. Kuna kitu inaitwa gazette. Gazette notice. Gazette notice. Eh? Hii ni serikali ya mbweha. Hii ni serikali ya umbwa. Nyinyi wote. Nyinyi ni mashahidi wa dhuluma. Nyinyi ni mashahidi wa udhalimu wa huyu mtu. Leo ni mimi, kesho ni nyinyi. Hakuna mmoja wenu anaweza simama hata na ukweli. Eh? Hakuna. Hakuna yule anaweza simama na ukweli. Eh, hakuna. Nyinyi ni waoga. Nyinyi ni fisi. Nyinyi ni mbweha. Here to shine.